WhatsApp ni pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ujambo na karibu kwenye Udaku Zone, ambapo tunawapea udaku hivi tu ama punde tu ama pindi tu inavyotokea pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Siku chache tuliweza kuzungumzia kwamba Sam TOLLAND bradake deep Ruto mwenyewe aliweza kupatikana pale na cheating allegation. Keti chini kitako niweze kukupea udaku huu sasa hivi. Kama ni mareko ya kwanza kutazama video zetu hapa ndani ya Comrades Vibes, tunakuomba kwa heshima uweze kusubscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kupata habari hizi pindi tu tunapoziweka pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Vile vile utakuwa na uwezo wa kusupport kijana wenu hapa Mr. Vibes Kenya. Habari za hivi karibuni ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari za malavidavi ama mapenzi ama mahaba hivi ni kwamba bradhake deep Ruto mwenyewe ambaye anajulikana kama Sam TOLLAND siku chache aliweza kupatikana pale na cheating allegation na MUMAZ wake. Sasa wana mitandao pale waliweza kujitokeza na kupeana habari zao na maoni zao kuhusiana na mchakato huu mkuu ambao sasa hivi umeweza kugonga vichwa vya habari pale na kutrendi pale. Ukiangalia pale kuna picha moja ambayo sasa hivi imeweza kutrendi pale na mwanahabari mmoja anayejulikana kama Comrades 254 ameweza kufanya vindu moja pale na kutuwekea picha moja ambayo sasa hivi inaonekana ni ya Sam TOLLAND wakiwa pale na MUMAZ wake pale. Picha hii sasa hivi imeweza kuonekana pale ambapo ikumbuko kwamba wawili hawa wameweza kuwa na shinda tofauti tofauti pale na mpenzi wake anayejulikana kama Redna siku chache ambazo niliweza kufanyia video moja hapa ambayo Sam ama huyu brother Gathy Pluto anayejulikana kama Sam TOLLAND ameweza kuonekana pale na MUMAZ wake. Hatujui kwamba hii story ni ya ukweli ama hizi undaku ni za ukweli, lakini tunazidi kufanya uchunguzi tuweze kufanya ama tuweze kuwapea habari ambayo imekamilika. Sawa basi, ukiangalia pale kwenye insta story za hawa wawili ama tuseme kwamba ukiangalia pale kwa insta story za Redna ameweza kuweka picha moja safi pale, si picha lakini ameweza kusema hivi: someone tell me hii story, hii soko niko sahihi ni ya nyanya ama ni ya vitunguu. Someone kumaanisha kwamba yeye mwenyewe Redna hizi vitu amekubali zimetokea. Hii ni tunaita kwa kizungu acceptance, ashajikubali. Na watu pale wameweza kujitokeza ambapo wameweza kumshauri asifanyie hizi vitu. Ukiangalia pale kuna wimbo moja alikuwa amezoea kufanya hii challenge. Alafu sasa kuna mama moja amesema hivi baada ya ile dance ambayo kila siku amekuwa akiifanya, mama heal and life will still go on. Huu wimbo usikudanganye mama, without him maisha inaweza kuwa poa, trust me. For the first time naona huu wimbo una make sense. Ikumbuko kwamba hawa wawili wamekuwa na vuta ni kuvute za mapenzi, lakini sasa hivi ukiangalia pale Sam TOLLAND akiendesha gari na kai vivi ile gari na Subaru. Ukiangalia pale kwa ile video wawili hawa wamekaribiana pale, ukiangalia zile trends zenyewe zinakaa za Sam TOLLAND. Lakini basi ama bando atujui kwamba hizi vitu zote zinafanywa ni za ukweli. Lakini ukiangalia pale kidogo hivi unaona pale yule ni yule mama wake anayejulikana kama Julie the Traveler. Sasa hatujui cha ukweli kitakuwa kipi ama cha uongo kitakuwa kipi, ila tu tunajaribu kutafuta vyovyote vile ambavyo Sam TOLLAND kama tutaweza kumfikia tutaweza kuwapea undaku jinsi tu inavyotokea ama kulingana na maoni yake ambayo ye mwenyewe ataweza kujitokeza na kuzungumzia kuhusiana na ili jambo ambalo mafanzi wake wamelichukulia sana kwa kama si jambo lizuri. Ikumbuko kwamba wawili hawa ni wazazi wachanga zaidi, ambapo sasa inaonekana Sam TOLLAND ameweza